hata moja ambayo inajisikia imeachwa nje ya serikali ama imeachwa nje kwa mambo ya maendeleo ya nchi yetu. And Your Excellency, Your Deputy President, tukushukuru and we commend you together with our President for leading from the front in uniting the people of Kenya na kutuunganisha sisi wote ili wote tujisikie tukiwa Kenya, tuko nyumbani na serikali ambayo mnaongoza ni serikali yetu sisi wote kama wa Kenya. Nataka nikuambie vile umeambiwa na ndugu yetu hapa. Usijali yale unaambiwa, watu wa magazeti wacha waandike yao. Nimesikia ati wanaangalia sura yako, wanasema leo hujacheka. Sijui siku ingine umecheka sana, wacha waandike. Kama ile waliandika kumuhusu rais, haikusimamisha mipango ya Mwenyezi Mungu mpaka mkafanikiwa wewe na rais sasa ndio viongozi wetu. Usijali yale utaambiwa, wacha watu waseme, wacha waweke porojo ile yote wanataka kuweka. You focus on the job of uniting the people of Kenya and rolling out development across the country. Vile umesikia hata hapa Transmara, watu wanaomba maendeleo na wanaomba kuwa na amani vile mheshimiwa Sunkuli amesema. Lakini nimesikia mtu anaambia Sunkuli ati jogoo itachinjwa. Sasa sijui ana shida ya jogoo iko wapi, lakini mimi najua Sunkuli hata kwake jogoo ilikuwa moja na alikula Christmas iliyopita. Na sababu Sunkuli ni mtu wa ndume na mbuzi, mambo ya jogoo ataachana naye, tusonge pamoja kama Kenya moja. Si hata nyinyi watu wa Transmar mnaona mzee Sunkuli tusonge pamoja naye na ndume na ng'ombe na kondoo na mbuzi, mambo ya jogoo. Unajua jamii ya Wamasai mambo ya hii nyama nyeupe nyeupe hawajui, ni kama mimi. Mimi najua nyama ni ile nyama aidha ya senge ama ya ng'ombe. Ukiniambia mambo ya samaki sijui, hata ya jogoo tulichinja na Sunkuli na nilikula ya Sunkuli, kwa hivyo najua hiyo jogoo imeisha hapa. But that is on a light note, ndugu yangu Sunkuli anajua mahali Kenya inaelekea na anaelewa, na amekuwa kwa hii siasa kwa muda. Anajua hata hapa Transmara na Narok County vile MCA wetu alituambia, next time sisi wote tutakuwa nyumba moja, na najua hiyo nyumba ni hii ya UDA sababu nikiangalia naona yellow mingi hapa katikati. Kwa hivyo mheshimiwa rais, deputy president wetu, kama rais alivyosema jana, najua mambo ya porojo ni mingi, na ndio ninakutia encouragement, msijali mambo ya porojo. Na nilisikia jana mheshimiwa rais pia alisema, na najua wiki ijayo tukirudi bunge tutapokea yale mambo mlipitisha kwa cabinet, ikiwemo mambo ya kusaidia nchi ya Haiti na askari wetu. Na kwa bunge tutaweza kukagua yale nyinyi kwa executive mmepitisha, tuhakikishe ya kuwa sheria inafuatwa, na pia yale maswali mengine ambayo Wakenya wako nayo yamejibiwa, ikiwemo tujue kama pesa za Wakenya zitatumika kwa wale askari, sababu kwa maono yetu ni ya kuwa zile nchi zingine za Umoja wa Mataifa ambao hawachangii kwa njia ya kuleta askari wachangie kwa njia ya kuleta pesa, sababu uchumi wetu kwa saa hii hauwezi kustahimili mambo kama hayo. Lakini askari wetu, vijana ni wengi Kenya ambao wanatafuta kazi, na umesikia viongozi akiwemo mama county wakisema wakati tunawaajiri wanajeshi, askari wetu wa polisi, hata hapa Transmara vijana wapate nafasi. Na vijana watapata nafasi kama tutapata pia kama nchi nafasi za kuweza kupeleka askari wetu na wanajeshi wetu
kwa kazi za Umoja wa Mataifa ambazo tunatarajia Umoja wa Mataifa utawalipa.